Jabar Barfaz. Hey!
Tutendelea, tutendelea. Kesho harusi maua, nari, nari, wanawake. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, kambasa, musuni na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. My heart, thank you for this day. Thank you for your guidance and protection since morning. Thanks for this function. As even you are going to cut this cake and eat, I pray that we are blessed in the name of Jesus Christ. Amen. Kata tu ikune. Kata, kata. Kata, Nakupenda. Asante sana, asante sana. Hiyo ni upendo. Na sidhani kama hiyo imetosha. Tutaona, tutaona Gladys kama anasema imetosha. Sijui kama imetosha. Yeah.
mama. Kuja, kuja. Kuja. Hola. Ahora piano, piano. Kuja kama na kidogo. Kuja. Sane ma. Oga, kuja. Ayala mi. Bilo no loze. Kuja, hey. Uhambe. Hey, kuja, hey. Serie d'Apieptop. Serie d'Apieptop.